sometimes Jehan want to play more too much of some offensive, and at 20 minutes of the end of the game, we need to play with a defender more with experience, with Kapombe. And also I want to show to Bukaba that he is a good player, and I hope that he will be better and better for the next year if I am here. Bukaba deserves to play, because when we need him, he worked very well during the week, and he deserves to play this game. Because 4 points to be champion, you make a mistake. You must go to school to see mathematics. Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu. Kwa shilingi 100 tu kwa siku, utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitakufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako, na pia nafasi ya kuhudhuria hafla utoaji zawadi kwa wachezaji na marefu wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza, utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi, na mteja wa pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga, piga *149*84# na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu. Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Sporti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania, linalokata kiu yako kila Jumapili, ambayo imesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanga Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Sporti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina, ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Sporti Extra, uhondo tu. Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa, naangalia Global TV Online.